Moja kwa moja kutokea kwa kituo chetu nambari moja, hujambo na karibu. Mahakama ya juu kipenda High Court imeweza kupiga marufuku hatua ya serikali kuu kuweza kununua mahindi yaliyobadilishwa maumbile ya GMO kuja hapa nchini Kenya kwa madai ya kuraisisha bei ya unga wa mahindi alivyodai kipindi cha uchaguzi bwana Rais William Samoei Ruto, kupunguza unga hadi shilingi 100 pamoja na kuweza kukabiliana na janga la njaa ambalo limeweza kukumba maeneo mengi hapa nchini hadi kipindi kesi iliyowasilishwa mbele ya mahakama hiyo kuhusu mahindi ya GMO kusikilizwa na kuamuriwa kwa mara ya pili. Jaji Mugure Thande pia aliweza kupiga marufuku kuletwa kwa bidhaa zozote za mfumo wa GMO, ziwe chakula au bidhaa zingine, kupitia kwa serikali au mtu yeyote kibinafsi yule ambaye angetaka kununua moja kwa moja au kupitia kwa kampuni. Agizo hilo kutoka mahakamani ni la pili kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto kwa kuruhusu mahindi ya mfumo wa GMO kuletwa hapa nchini kwenye kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani na kikundi cha Kenyan Peasants League ambao wanawakilisha wakulima wa hapa nchini. Na agizo la kwanza kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto ni lile ambalo liliweza kusimamisha kupigwa msasa kwa makatibu wateule wake Rais William Samoei Ruto. Kikundi hicho kilichowasilisha kesi mahakamani kinadai hatua ya Rais William Samoei Ruto pamoja na utawala wake wa Kenya Kwanza kutupilia mbali makataa yaliyowekewa vyakula hivyo vya GMO mnamo mwaka 2012 kutonunuliwa kuja hapa nchini ni kinyume na sheria. Kikundi hicho kinadai kuwa vyakula vya mfumo wa GMO viliweza kuthibitishwa na mahabara za nje kuwa vinaleta magonjwa kwa miili ya binadamu endapo watavitumia, na itakuwa vigumu zaidi kwa kuweza kuyatibu magonjwa hayo haswa kwa wananchi wa tabaka la chini. Pia kikundi hicho kilichowakilisha wakulima mahakamani kinadai kwamba serikali ilifanya maamuzi yao wenyewe kuondoa vikwazo hivyo bila ya kuhusisha umma kuweza kupata maoni yao kuhusiana na kuletwa kwa vyakula vya GMO. Kesi ya kwanza dhidi ya vyakula hivyo iliweza kuwasilishwa mahakamani mnamo mwezi uliopita naye Mkenya anayeitwa Paul Mwangi. Katika kesi hiyo bwana Mwangi aliweza kushtaki serikali ya Rais William Samoei Ruto kwa kuondoa vikwazo ambavyo viliwekwa kuelekea kwa vyakula hivyo vya GMO miaka 10 ambayo imepita bila kuhusisha umma kwa kupata maoni pamoja na kuwafunza Wakenya ubaya pamoja na uzuri wa vyakula hivyo vya GMO. Paul Mwangi aliendelea kwa kusema kuwa hatua ya serikali kuharakisha kutoa makataa hayo ni kuvunja sheria za katiba pamoja na kuvunja sheria ambazo zinawalinda wakulima wa hapa nchini ambao huenda wakakosa soko la zao lao iwapo vyakula hivyo vitaletwa na kuuzwa kwa bei rahisi hapa nchini. Aliendelea kuwa hatua ya mawaziri wapya kutetea vyakula vya GMO haikuwa ya kumaliza janga la ukame pamoja na janga la njaa pamoja na kupunguza bei ya unga wa mahindi, bali ilikuwa ni kuweza kujinufaisha wenyewe, kwani wengi wao wanayo mashamba nchi za nje ambapo wanalima zao hilo la mahindi. Vyakula vya mfumo wa GMO vimekuwa kwenye marufuku tangu utawala wake hayati Mwai Kibaki pamoja naye Rais mustaafu Uhuru Kenyatta tangia mwaka 2012 kwa minajili ya kutetea haki pamoja na uhuru wa Kenya. Hata hivyo serikali bado haijaweza kuwasilisha kesi yao mahakamani kuweza kupinga hatua hiyo ya mahakama ya juu kuweza kutupilia mbali hatua ya serikali kununua mahindi ya mfumo wa GMO kuja hapa nchini. Wakenya wengi, mpenzi mtazamaji, wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hii hatua ya mahakama ya juu kuweza kupiga marufuku hatua ya serikali kuweza kununua mahindi ya GMO kuja hapa nchini. Anikiweza kupitia maoni mawili matatu, mmoja anaitwa Royal Sam anasema kwamba GMO sio mbaya. European countries are using it in fact in large quantities. Who are we third country? Huyo aliweza kusema anaitwa Royal Sam, hayo ni maoni yake. Mwingine anajiita kama Gitonga anasema kwamba hustlers must share the load with judiciary for judicious rulings. Huyo anasema kwamba sijui anamaanisha kwamba serikali iweze kuonga mahakama kwa minajili ya maamuzi ambayo mahakama inatoa. Mwingine mwenye anajiita kwamba Pato British Mo anasema kwamba let's first exhaust what we have in the country in matters of maize. By Kenyan build Kenyan.
Nunueni mahindi from our farmers na sio kwa bei ya kuamaliza. Before you bring in GMO, yanaitwa Pato British. Anasema kwamba tununue kwanza tumalize kila ambacho tuko nacho hapa nchini Kenya before tuende kununua vyakula vingine kutoka nchi za nje. Morris Mule anasema kwamba the GMO seeds are already imported. Au this. Huyo ni Morris anasema kwamba pembejeo za GMO tayari ziko nchini Kenya. Ayo ni yake maoni yake mpenzi mtazamaji. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na hii hatua ya mahakama kuweza kupiga marufuku serikali kuweza kununua mahindi ya mfumo wa GMO? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni mpenzi mtazamaji kupitia kwa kitengo cha comment section, na kila ambacho tunakuomba zizi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Ezra wa Sam TV, sauti ya taifa.